Kwa nini maisha yangu yamekuwa namna hii? Ona nilivyokuwa mpweke. Mke wangu nimemwacha, Kidawa naye kaniacha. Mama watoto, niambie mume wangu. Hebu angalia huo mto kwanza. Mto umekauka maji huo. Hizi ni dalili mbaya sana hizi. Dalili za nini? Njai. Sasa kumbe nini? Huu mto ukaukagi maji. Yaani paka napozeeka na zinazeeka hivi mimi sijawahi kuona huu mto huu. Yaani ndio kwanza leo naona huko katika mazingira haya. Kwa hiyo mume wangu, unamaanisha kwamba mto ukikauka kuna njaa? Sasa wewe unafikiri mto wote na ukiua watu watachota vipi maji huko? Maana yake huu mto wote wanategemea kuchota maji, kuoga, kunywa mto huu. Sasa ukishakauka namna hii inakuaje? Kwa kweli mume wangu hii. Sijui kwa kweli mume wangu. Nikwambie kitu mke wangu. Nimechoka mimi. Umechoka nini tena mume wangu? Umechoka nini tena? Haya maisha nimechoka. Unamaanisha nini sasa? Unasema umechoka maisha. Juzi sikulikuwa kuna mechi hapo. Yaani hiyo mechi walooa na wasooa. Kwa hiyo mimi nimeambiwa nisicheze upande wowote ule. Kwa sababu mimi naonekana nazini. Siko katika upande wa looa wala sooa, niko katikati. Ikabidi mimi niwe mshabiki tu na washabiki walooa. Na kati mimi mwenyewe sijaoa. Na kati nilipenda na mimi nicheze ule mpira. Sasa ulitaka uwe katika upande upi? Mimi nitaka niwe upande wa watu walooa. Lakini waambie wewe hujaoa. Basi sawa, mimi sijaoa. Ngoja nicheze kwa sooa. Wewe unazini. Aisee, ile siku imeniuma sana. Yaani wamenipandisha hasira. Yaani wamenipandisha hasira. Kwa hiyo namaanisha hivi. Hiki ni kipindi cha kufunga ndoa mimi na wewe. We, unasema kweli mume wangu? Tunafunga ndoa? Kweli kabisa, nataka nikuoe. Nishachoka dharau. Hata siamini mume wangu. Ama neno kweli inatoka kinywani kwako au? Yaani leo ndio umeongea kitu kizuri. Kwa siku zote nilikuwa naongea pumba. Kabisa. Yaani leo umenifurahisha kweli mume wangu. Kwa hiyo maneno yangu yote naongea nyuma sio mazuri, leo ndo mazuri. Na leo nzuri na tamu kushinda yote. Kweli? Kweli mume wangu. Kuliko ni penzi langu. Nimefurahi. Nimefurahi ajabu kwa kweli. Hata penzi langu baya. Ngoja nifanye maana watu wasianze kunyapia. Maana yake namuona sana kibwana yule. Ushaanza mambo yako. Maana yake kibwana siku hizi urafiki huo na urafiki na ulazimisha aje nastuka. Wasiwasi wako tu mume, ndio maana uniamini. Wasiwasi ndo akili. Wanaposema wasiwasi ndo akili na maana kweli inabidi uifanyie kazi hiyo akili. Unajua nini mume wangu? Nimefurahi sana kusema kweli kwa sababu marafiki zangu wote unajua wameolewa. Kwa nimebaki mimi tu hapa katika kijiji. Wametangulia tu hao na basikeli za miti. Si unajua? Sasa sisi tunakuja na basikeli ya chuma. Yaani nataka nifanye kitu hapa kijijini. Watu wote washangae. Maana yake hiyo ndoa sio ya kinyonge. Yaani ngoma zote unazozijua, mila zote unazozijua hapa kijijini zitakuwepo hapo barazani kwetu. Natamani siku ifike tu haraka. Kila aina ya kinywaji, togwa, sijui ulansi, sijui komoni, sijui mbege, watu watakunywa watalukaluka tu. Yaani leo umenifurahisha sana. Kweli? Kweli mwanangu. Kweli? Sana. Nimekufurahisha kweli? Vibaya mno. Kwa hiyo maana leo nimekufurahisha kushinda siku zote. Siku zote mume wangu. Ona leo nitagewa vizuri zaidi ya siku zote. Maana nilikuwa natamani tu usiku na mimi niolewe. Yaani na mimi niwe tu kwenye hiyo ndoa. Basi hiyo pigia mstari. Kweli mume wangu. Na kama mwalimu vema aweke. Kwamba iko sahihi, ni nzuri, imependeza. Yaani aweke vema, vizuri, safi, yaani kila kitu. Nimefurahi sana mume wangu. Nakupenda sana. Nakupenda pia mume wangu Masumbuko. Acha nililinde ili tunda langu. Maanake kama kuiva alishawiva.
Yaani bado kuliwa tu hapo. Maana nilikuwa nalichelewesha tu, nalila kwa wasiwasi. Sasa acha nikuoe, nilile kwa kujiamini na kwa kujituna. Wewe. Acha majijini watu waone wivu. Bye. Show my love you, baby. Then baby to the star to Verona, Verona to the me to the I wanna do it. Ni bora ningemsikiliza rafiki yangu Kibwana. Haya maisha haya, hivi mimi nitakuwa mgeni wa nani? Tazama sasa, ni bora ningemsikiliza rafiki yangu Kibwana, ningeungana na mke wangu. Mungu, saidie mke wangu arudi, aje nimpe mapenzi ya dhati, niungane naye kwenye shida na raha pia. Mungu nisaidie. Bwana ndugu yangu, siku hizi umekuwa adimu, kijiweni uonekani. Umeona bwana? Tumediscuss na ndugu yangu nikaona huyu mtu haonekani. Acha leo tuende nyumbani kwake tukajue nini kilichomkuta. Una tatizo gani ndugu yetu? Washikaji zangu. Na unajua tangia mke wangu aondoke, yani nimekuwa yani mambo yangu yote ovyo hata sijielewi kama nimelogwa. Yani sijielewi kabisa, inaonekana nimechanganyikiwa. Yani si unaona hizi tofali? Hizi tofali tulipanga na mke wangu tuibadilishe hii nyumba. Nakumbuka. Yani sasa hivi najionea chenga kabisa, yani sielewi. Na maana tofali asijengeki? Yani nyumba haijengeki kaka. Mke tena kashakimbia. Kwa hiyo hapo balaa juu ya balaa. Sasa lakini mimi ndugu yangu nakushauri kitu kimoja. Kutoka na wewe mwanamke kashaondoka, wewe achana naye. Kwa wanawake si wapo wengi. Wewe utafuta mwanamke mwingine tu na unamfungia au kiwezekana unaoa kabisa, maisha yanaendelea. Kwani unakata mtu unapanda mtu, kwani mwanamke yupo wewe duniani bwana? Kweli. Acha kuwa mzembe bwana blaza. Kweli, yani sio mwanamke kaondoka ndo akupe mawazo mpaka usitokea hata kijiweni. Sikizeni niambieni rafiki zangu. Sawa? Utafuta mwanamke sio tatizo. Si mnamjua yule Kidawa? Kidawa mtoto wa bondeni. Namjua. Huyu tunamjua. Mimi nilitegemea yule Kidawa atakuja kuniliwaza mimi.
Kumbe yule Kidawa anatembea na yule Mkulia. Yule anaulima mboga mboga kule chini. Anatembea naye. Mimi nimepanga naye kila kitu, siku nenda nikamfuate tufunge ndoa. Kidawa huyo. Kidawa. Nilivyofika kule nimemkuta yule Mkulia ndani yuko na Kidawa. Namuuliza Kidawa, vipi mke wangu? Nani mke wako? Kanishushua. Unajua yule Mkulia anataka kutoa kisu kunichinja. Hiyo vita. Afa na Kidawa ananikataa. Yaani wanasema kuna miti mingi hakuna wajenzi. Au siku zote wanashauri wanasemaje vipi? Yaani mchuma janga atakula na ndugu zake. Yaani ndio ile kukuta wewe. Shida siku zote sio itafute. Yaani shida ikukute wewe, sio ikimbilie. Haya yote umeataka mwenyewe. Kipindi kile kijijini hapa mkeo anaumwa, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kabisa katika kumharibia, kumtangazia mbovu. Mimi habari zote nimezipata kwa Kibwana. Kibwana kanisimulia kila kitu. Kaniambia wewe bwana ulikuwa unamkandia hapa kijijini vibaya mno. Na haya yote ndio ngoja kupelekea mpaka kukuta wewe matatizo kama haya. Yaani wewe umeataka mwenyewe. Sasa marafiki zangu mnanishauri au mnanisema? Hapo sasa hatukusemi. Sasa mimi nifanyeje sasa? Ndio mambo yenyewe ndio yashakuwa kama hivyo. Ila mimi nachoona kuna kitu kimoja. Yule kama mkeo kweli wa ndoa. Na ulimuoa kwa haki kabisa, basi mimi naamini Mungu atamrudisha tu hapa mke wako. Atarudi usikie yote. Haki ya Mungu. Wewe hiyo ndoto hiyo. Wale binadamu wanaenda mbele na kujiuliza kwa sababu na yule mwanamke ana roho ya huruma, atarudi, hauwezi kuamini. Wanawake Mungu ana huruma. Hauwezi kuamini atarudi. Wewe washikaji hapa hamna neti. Hamna mtu alolala hapa. Kuhusu masuala mke wangu kurudi hapa, yani hiyo mimi nyinyi saulini. Unaambiwaje sasa? Unaambiwa subira uvuta heri, yule atarudi. Haya. Kama subira uvuta heri, mwisho wake itavuta shari. Mimi nakwambieni. Maana sikizeni niwaambieni. Mimi ndo zangu shamba. Mimi sasa hivi kilimo na mimi. Sina tena mapenzi na wala sitaki tena wanawake. Baza hayo maamuzi magumu hayo. Na sio maamuzi mazuri. Sasa nifanye nini? Wewe uvumilia tu, mvumilivu la mbivu. Mke wangu, karibu. Shemeji, umpendeza. Karibuni jamani, karibuni. Jamani kweli mjini au kumfichi mtu. Sikiliza Masumbuko. Sikuja hapa kwa ajili ya kufuata mapenzi yako. Nimekuja hapa kufuata vitu vyangu. Unasemaje mke wangu? Masumbuko. Mbona umekuwa kama vile pilipili kichaa? Hivi kweli wewe hukumbuki ulivyokuwa unanifanyia mimi huko nyumbani? Kwa taarifa yako, sasa hivi nimepona. Nimeenda mjini, nimetibiwa vizuri, sasa hivi niko mzima wa afya. Sasa nakwambia hivi, naomba vitu vyangu niondoke, sikuhitaji tena. Mke wangu, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikiwa kupona. Ila naomba yasahau yote. Wewe ni mke wangu na hii ni nyumba yako. Nimekaa hapa muda wote na kuwaza wewe mke wangu. Shemeji, karibuni ndani. We, kumbuka vitufuza hapa kama mbwa. Mke wangu nisamee. Jamani, yalopita sio mbele, tugange yajayo. Najua mke wangu nilikukosea vikubwa mno, lakini naomba tusameane mke wangu. Acha ujinga Masumbuko. Unaniambia nini? Mimi siwezi kukuelewa kabisa. Naingia ndani nachukua vitu vyangu naondoka. Nitaingia ndani kuchukua vitu vyangu kama utaki, niondoke. Sasa kwa taarifa yako, mimi nimerudi hapa kijijini kwa ajili ya kuja kukomboa kijiji hichi na niwape elimu kwa ajili ya ugonjwa huu. Basi, bila hivyo mimi ningebaki mjini. Singeniona tena katika maisha yako. Sasa, naomba unipe vitu vyangu, mimi niondoke. Moyo wangu unaniuma. Kila nikikumbuka yote nilikuwa nakufanyia. Hata hapa nakutazama. Macho yangu yanaona aibu, yanaona haya. Kiukweli mke wangu, nilikukosea vya kutosha. Wangu, napiga magoti chini yako. Nakupenda. Nakuhitaji kuishi na wewe. Na kuahidi katika hiyo kazi yako utakuja kufanya hapa kijijini,
mimi nitakuwa balozi wa kweli na nitakusaidia mke wangu. Kumbuka Kibwana aliniambia kwamba ugonjwa unatibika. Mimi nilikuwa mbishi mke wangu. Masumbuko, hivi ni kweli utakuwa balozi wa ugonjwa huu? Sawa mme wangu, nimekusamehe. Kweli mke wangu, nakupenda mke wangu. Shemeji, shemeji nisamehe shemeji.